Ah, ni aje dhiongo maa ni desagu buwana hapa buwana. Poa bro, niambie, jo umelost, kwani ulienda wapi? Ah, nilienda sewa rufaga buwana, niko kwa shushu buwana ndiyo mjaniona mwehoko. Niambie bro, ulikuwa unasema aje? Sasa bana huku nimepewa kazi ya kulisha buwana, niko na mambuzi huku buwana, nakwambia uwe. Wa, pole bro. Unaweza nitumia roa baby nitafute kiboy hivi buwana kinilishie, nione kana iza anguka pale center hata nitafute mdemu hivi buwana. Ndafute wale mademu wa mtabu wana wa meet boy wa Nairobi. Sasa unajua kuna deni yangu ingine jo, yasa itakuwaje? Ah, najua nikona so ingine yako, sasa nitazilipa zote pamoja. Unajua deni kiwa kubwa ndi unakumbuka. Sawa, mina kutumia, bora usi let down, bora usi kota yiku nilipa, sawa. Afiti bro, mina kwa miubi shite yetu tutaenda fane, gago tuwa mani. Na uniangalilie shiro uko mwe hoko maana siku ya shaanza mabawi wengine na sijaenda hata zaidi ya wiki mbili bwana. Sawa bro, siku ya na shida, minda mcheki. Ede, unajua ama demi mambo ya royalty huwa si amini bwana. Demi anangoja niende shag sasa hata unaweza pata ni wewe nini pale. Unajua bro, mimi siwezi fanya hivyo. Siwezi. Ede, lakini wewe ni jenge kwanza. Sawa na kutumia sahi usijali. Kidogo wewe tuma tu itafika hapa nini.